we watu si wanapenda kufuatilia maisha wengine. Kuna mwingine hapa ananipigia simu kuniuliza ati naishi wapi. Nikamuuliza mbona? Ati nitaka tu kujua kwenye unaishi siku hizi umepotea. Mimi nami ni nani? Nimemwambia naishi Shimo la Tewa. Akaniuliza huko ni wapi? Mwambia Shimo la Tewa. Niko na mingi sana. Madam, bro, mind your business. Kwizi utainielewa. I'll confuse you until you mind your business. Until you mind your life. Utainielewa. Naishi mashimo mingi sana. Leo ni kwa hii shimo natoka, na hii, naenda hii natoka. Ningia hiyo ingine natoka. Shimo la Tewa. Mind your business.